Mamangu ndio tulimweka jana. Sasa tukiamuka tukakuta amepanda ndizi. Sasa tukakasirika tukasema aende. Hapa tuliweka mamangu jana na asubuhi tukiamuka tukakuta ndizi huyo mama bibi ya mimi amepanda ndizi. Kwa sababu alikuwa amesema na ameambia watu atapanda. Ndio tukasema aende kwa sababu tuliamuka asubuhi tukakuta alipanda ndizi kwa kaburi ya mama. Sasa tulisema aende kabisa, hata mawe yake tukamtolea aende kabisa. Mikimira yetu ukikataza mtu lazima mtoea mawe yake aende kabisa. Fantasy Murimu ndonjia nani kuna usuni sana kwa sababu ya huyu mbimbi kupanda ndizi kwa kaburi ya maimamu. Na vile kitu ile ingine nimekasirika sana nikusema hii mti ilikatwa hapa. Alisema kuna masanduku tatu na moja imeonekana. Sasa tulijadiliana na familia hii ingine mbili hebu tuyaone akiwa mbali. Nimesema akubali lakini abebe kile kitu anataka hii kitu yake na watu wasichukue sheria mikononi aende. Tumekaa kama 15 years na tuko na watoto wawili.